hapa na dada mnaoona huko kwa nyuma, dada Janet Otieno. Tunaenda kuwa na time raise and worship kanisani saa hizi. Kwa hivyo tunawakaribisha sana muje wote, wale ambao hamjafika, tokeni ndani ya manyumba saa hizi. Njoeni kanisani kwa sababu tunawasubiri pia ili tuweze tukaabudu pamoja. Niko kwa mji wenu wa Montreal, usikose. Shida zangu, shida zangu, masikini wangu, umenipenda nini baba? Sina cha kujua.